Mnanishikia nini? Wewe bana. Mnanishikia nini? Wewe ingia huko ndani. Mnanishikia nini? Nasema ingia huko ndani. Tumesahau. Umevaa manguo za wote. Hawatajua. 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 Your story end. Your story end. Tata trade, check two, check three, check two, check two. No. Shit. Kwanza utasema umeshikiwa nini? Asintasema ni rahisi. Nitasema nilicomment kwa sauti soul. Unajua lazima kukuwe na reason. Nilicomment kwa sauti soul. Na nikacomment kwa Diamond. Na nikarudi nikadelete ya Diamond, nimeacha sauti soul juu wa Kenya. Naweza sema aje? Pige kelele kabisa lazima kuwe. Si delete your comment. Si delete. Take two, twende. Uko sawa? Atwende. Haya. Take two. Kitana ingia ndani. Kitana ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani. Delete your comment. Si delete your comment. Ingia huko ndani. Ingia huko ndani. Utaongelea mbele ingia. Ingia huko. Si delete your comment. Free DJ City. Hashtag free DJ City. Tuka. Umechukua ngolo nzuri. Iko sawa. Coloring iko sawa. Iko sawa. Chukua po na sauti na nyuma. Sauti na sauti sawa. Sawa iko sawa kabisa. Free DJ City. Ah free. Hashtag free DJ City. Wewe tu tu. Free DJ City. Masaa ni mbaya. Saa moja ikupate ndani jamani. Masaa ni mbaya, tufuate sheria na ile maelekezo ambayo inawekwa na serikali, kwa sababu shetani ametembea duniani. Lakini tutashinda kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Wacha tukimbie nyumbani. Afuate kesho sitachelewa. Kimbia nyumbani. Kesho sitachelewa. Kimbia nyumbani.